Tukisema ya kwamba sisi ni watu wa kusupport hustlers, sisi ni watu wa wheelbarrow, sisi ni watu wa empowerment, inamaanisha ya kwamba kwa miaka mingi kwa Kenya tumekuwa na watu wadosi wanakula machapati madondo kwa huko meza ya uongozi wa taifa, lakini mtu ya wheelbarrow, mtu ya mahindi, mama mboka, mkokoteni hajaalikwa kwa karamu ya ujenzi wa taifa. Filosofia yetu kama watu wa hustler si kwamba wale wenye wako kwa meza waondolewe kutoka hiyo meza. Filosofia yetu ni kwamba meza ipanuliwe na mwenye ako na wheelbarrow, mtu wa mahindi, mtu wa mkokoteni alikwe kwa karamu ya kitaifa, kila moja apate nafasi ya kukula kitu katika taifa letu. Wale wanababaika huko wanaanza kuwa na waziwazi eti kwamba sisi tunaweka empowerment kwa watu maskini, ni wale ambao wametumia maskini vibaya kwa kisiasa. Na tumesema siasa ya 2022, it will be a politics of ideology.